Mtazamaji na wewe msikilizaji wa Kankono Media, karibu tena kwenye wasaa huu wa habari zilizotufikia. Jina langu ni Ipiana Isaac Mwanyasi. Jeshi la Uganda limetangaza kusitisha ushirikiano wake wote wa kijeshi na Ujerumani baada ya kumshutumu balozi wake Mathias Schawa kwa kujihusisha na shughuli za uasi na kuwa hastahili kabisa kuwa katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Uamuzi huu unaashiria kuzorota kwa kasi ya uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Akikana juu ya shutuma hizo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani alizitaja kuwa upuuzi na zisizo na uhalali wowote. Shambulizi hilo lisilo la kawaida dhidi ya Schawa lilikuja baada ya kuripotiwa kuzusha wasiwasi kuhusu mkuu wa jeshi Jenerali Muhoozi Kainerugaba ambaye ni mtoto wa rais katika mkutano uliofanyika wiki jana. Katika ukurasa wa mtandao wa X hivi karibuni, jenerali huyo alitishia kumkata kichwa kiongozi wa upinzani Robert Kyagulanyi alimaarufu kama Bobi Wine. Jenerali Kainerugaba pia alijigamba kuhusu kumtesa mlinzi wa Bobi Wine baada ya kumzuia. Mashirika ya kutetea haki za binadamu kwa muda mrefu yamekuwa yakishutumu serikali ya Uganda kwa kulenga upinzani, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi. Bobi Wine anatarajiwa kuchuana na Rais Yoweri Museveni ambaye amekuwa madarakani kwa takribani miongo minne katika uchaguzi utakaofanyika mwaka ujao. Wakosoaji wa Museveni wanadai kuwa serikali inaongozwa na nasaba ya familia. Mke wake Janet Museveni ni waziri wa elimu na kaka yake Jenerali Salim Saleh ndiye mratibu mkuu wa programu ya serikali inayojulikana kama Operation Wealth Creation. Jenerali Saleh alifanya mkutano wa faragha na wanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya EU wiki iliyopita, ambapo Schawa, balozi wa Ujerumani nchini Uganda tangu 2020, aliibua wasiwasi kuhusu ujumbe wa kutatanisha wa mkuu wa jeshi na uharibifu wa sifa iliyokuwa ikisababisha Uganda. Mwisho wa habari. Ipiana Isaac Mwanyasi, Kankono Media.